Tunapoendelea na masomo yetu ya Mithali, leo katika aya ya 20 ya sura ya kwanza, tunamkuta Sulemani hapa akitusihi tukumbatie hekima, na kwa kufanya hivyo anazingatia faida za hekima kama motisha ya kutafuta hekima. Kama kitabu cha Zaburi, Mithali pia ni kitabu cha mashairi. Inatumia picha za maneno, tamathali za semi. Inatumia vipengele vingine vya kishairi kuwasilisha ukweli muhimu kwa njia fupi na inayokumbukwa. Sulemani anaanza sehemu hii maalum kwa kifaa cha kishairi kinachojulikana kama ubwishaji. Kwa maneno mengine, hekima ya kiungo imeonyeshwa kama mtu mwanamke anayewaita wote watakaosikia, akiwaalika kumsikiliza. Aya ya 20 inasema hekima inalia kwa sauti kuu mitaani, sokoni, anapaza sauti yake. Kichwani mwa mitaa yenye kelele, anapaza sauti yake. Sasa, bila shaka, ukweli wa kusikitisha ni kwamba watu wengi hawasikilizi. Wanaendelea tu, kutembea barabarani, na hiyo ni kwa sababu wanafikiri wana hekima yote wanayohitaji maishani. Kwa hivyo hekima inasema hapa katika aya ya 24, nimeita na unakataa kusikiliza. Umeupuuza ushauri wangu wote. Na huo ndio ukweli wa kusikitisha. Na kwa kweli hapa kuna matokeo ya kusikitisha. Wakati matatizo yanapokuja maishani na watu wanagundua kwamba wanahitaji dozi ya ghafla ya hekima ili kukabiliana nayo, wanakata tamaa. Na hekima inasema hapa katika aya ya 28, watanipigia simu, lakini sitajibu. Hii inamaanisha kwamba hekima siyo kitufe cha dharura unachobonyeza wakati wowote unapotaka. Hekima ni mwandani unayetembea naye maishani. Watu wanaotaka msaada tu wakati nyumba yao inaungua, kwa kusema hivyo, hawana nia ya kubadilisha maisha yao hadi dharura hiyo itokee. Kwa kweli, Sulemani anafichua hisia zao za kweli hapa katika aya ya 29. Walichukia maarifa na hawakuchagua kumcha Bwana. Sasa Sulemani anaposema hapa kwamba walichukia maarifa, haimaanishi kwamba hawakutaka kusoma kwa ajili ya mitihani yao ya mwisho au kuingia chuo kikuu. Inamaanisha walichukia maarifa ya ukweli wa Mungu. Mtume Paulo alieleza vizuri alipowataja watu kama hao kuwa wakijifunza siku zote, lakini hawajawahi kuweza kufikia maarifa ya ukweli. 2 Timotheo 3:7. Yaani hawajawahi kuunganisha nukta kati ya wanachojifunza na jinsi wanavyopaswa kuishi. Wanaweza kuwa na elimu, lakini wanakuwa na elimu isiyo na mafanikio. Sasa kinyume na wao, sura ya 2 inaanza kueleza baadhi ya faida za kupokea hekima kutoka kwa Mungu. Sulemani anamwambia mwanawe Rehoboamu hapa katika mstari wa 4, tafuta hekima kama fedha na utafute kama hazina zilizofichwa. Mawe na kokoto ziko juu ya uso, almasi ziko chini sana ardhini. Kwa hivyo hekima ni kama almasi, unahitaji kuchimba ili kuipata. Unahitaji sana hizo chembe za hekima. Kwa hivyo ni kwa kiasi gani, wapendwa, mnataka hekima? Basi fikiria baadhi ya faida za kwanza, safari ya kutafuta hazina za hekima. Sulemani anasema hapa katika mstari wa 12 kwamba hekima itakulinda kutoka njia ya uovu na kutoka kwa watu waovu. Pia itakulinda kutoka kwa dhambi ya ngono. Mstari wa 16 unasema, mstari wa 20, utagundua kwamba hekima itakuongoza katika njia za wenye haki. Sasa wenye haki hapa si wakamilifu. Wenye haki ni wale wanaojulikana kwa kuishi kwa haki, uwa sawa na Mungu, uwa sawa na watu wengine. Hiyo ndiyo njia ambayo kwa kweli inafanya maisha kuwa na dhamani ya kuishi. Sasa hapa katika sura ya 3, Sulemani anatupa ahadi nzuri katika mistari ya 5 na 6. Mtumaini Bwana kwa moyo wako wote na usiegemee ufahamu wako mwenyewe. Katika njia zako zote mkiri yeye, yaani mpe kipaumbele, na atanyosha njia zako. Kwa hiyo mtumaini Bwana na neno lake, tembea naye, na unaweza kuwa na uhakika wa mwongozo wake. Tembea na Mungu leo na utakosa kesho. Sasa katika mistari michache inayofuata ya sura hii, Sulemani anarejelea nidhamu na maelekezo ya Bwana na yanatuongoza kuelekea ustawi wa kiroho na kimwili. Sasa unahitaji kuwa makini hapa, ingawa
Mithali hizi ni kanuni za jumla, sio dhamana za moja kwa moja. Unapohifadhi fedha zako kwa busara, basi kwa ujumla utaona mafanikio ya kifedha. Unapofanya kazi pale kazini kwa uadilifu, kuna uwezekano mkubwa utapandishwa cheo. Kwa maneno mengine, kuishi maisha ya busara kwa ujumla hupelekea maisha yenye afya na ustawi zaidi, lakini sio kila wakati. Mapenzi ya Mungu yanaweza kukuleta kwenye ugumu wa kifedha au mateso ya kimwili, na utajifunza jinsi ya kumwamini zaidi. Kwa kweli, Sulemani anatueleza hapa katika mstari wa 13 kwamba kuna kitu bora zaidi kuliko ustawi. Anaandika, heri mtu yule apata hekima, maana faida yake ni bora kuliko faida ya fedha, na pato lake ni bora kuliko dhahabu. Sikiliza mpendwa, baraka za Mungu hazihusiani tu na akaunti yako ya benki. Baraka za Mungu ni tajiri zaidi kuliko dhahabu au fedha. Sasa sura ya 3 inamalizika na mfululizo wa mambo ya kutofanya. Usizuie wema kwa wengine, mstari wa 27. Usipange uovu dhidi ya jirani yako, mstari wa 29. Usimwonee wivu mtu mwenye jeuri au kuchagua njia zake zozote, mstari wa 31. Ni alama ya hekima kuepuka aina hizo za matendo ya dhambi katika mahusiano yetu na wengine. Sasa kwa hayo, tuko katika sura ya 4 ya Mithali na itaendelea na mada ya faida za hekima. Kwa mfano, hapa katika mstari wa 5, Sulemani anamsihi mwanawe na sisi wengine pia kwa njia, pata hekima, pata ufahamu. Fuata haya. Kwa nini? Mstari wa 6 unasema, usiache hekima na atakulinda. Hapa katika mstari wa 4, mdhamini sana na atakukuza. Tena hapa kuna baraka za jumla kwa kuchimba hazina za hekima ya kiungu. Sawa, sura ya 4 hapa inahitimisha na maonyo zaidi. Katika mistari ya 24 na 25 tunasoma, ondoa kwako maneno ya upotovu. Macho yako yaangalie moja kwa moja mbele, na mtazamo wako uwe sawa mbele yako. Kwa maneno mengine, usipoteze mwelekeo unapoendelea na maisha ya hekima ya kiungu. Kutakuwa na vikwazo vingi njiani, njia nyingi za pembeni, majaribu mengi ya kukutoa kwenye njia sahihi. Lakini Sulemani anaandika hapa katika mstari wa 27, usipinde kulia au kushoto. Naam, natumai umeelewa ujumbe wa sura hizi za mwanzo. Ni hekima ya Mungu pekee inayoweza kukuongoza kwenye uamuzi sahihi, kwa sababu sahihi, wakati sahihi, unapoongozwa kwa kweli na uhusiano sahihi na Mungu na neno lake. Hekima inafanya tofauti kati ya kujipatia riziki na kufanya maisha yawe na dhamani ya kuishi. Kwa hivyo swali la kweli ni hili: je, unataka kweli hekima? Na ikiwa unataka, unaitaka kwa kiasi gani? Wakati fulani uliopita nilisoma kwamba kijana mmoja aliwahi kumjia Aristotle na kumuuliza jinsi gani angeweza kupata hekima aliyokuwa akiona katika maisha ya Aristotle. Aristotle alimwambia kijana huyo amfuate kuvuka uwanja, na alifanya hivyo. Walifika kwenye chemchemi ya maji na bwawa la maji, na bila kusita Aristotle aliingia kwenye bwawa ambapo maji yalikuwa yanafika kiunoni. Kijana huyo alisimama pembeni akiwa na mkanganyiko kidogo, kisha akakumbuka vizuri Aristotle alisema amfuate ili kupata hekima. Kwa hiyo alikusanya joho lake, akapanda juu ya ukingo na akaingia ndani. Walipofika katikati ya bwawa, Aristotle ghafla aligeuka, akamkamata kijana huyo kwa nyuma ya shingo na kusukuma kichwa chake chini ya maji. Kijana huyo alijaribu kujinasua kwa mikono yake na kupiga mateke kwa miguu yake akidhani kwamba angezama. Katika wakati wa mwisho, Aristotle alimvuta juu na kumpeleka kando ya bwawa. Na wakati kijana huyo alikuwa akipumua, akiwa na mshtuko kidogo, Aristotle alimuuliza, niliposhikilia kichwa chako chini ya maji, ulitaka nini zaidi ya kitu kingine chochote? Kijana akasema, hewa, Bwana, hewa. Kisha Aristotle akasema, unapotaka hekima kwa bidii kama ulivyotaka hewa, utaipata. Vema, tunapoanza kujifunza hapa katika kitabu cha Mithali,
Hekima ya Mungu. Hekima ya Mungu ni ya thamani zaidi kuliko almasi. Lakini kama vile almasi, lazima uwe tayari kuchimba. Lazima uchimbe kwa ajili ya hekima yake. Tafuta na soma maandiko na omba. Unapotafuta lulu hii ya thamani ya hekima kwa ajili ya maisha yako mwenyewe. Na hicho ndicho tunachofanya pamoja katika safari hii ya hekima kupitia kitabu cha Mithali. Na hadi tutakapokutana tena, wapendwa, neema ya Bwana Yesu Kristo na upendo wa Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu uwe nanyi nyote. Amina.